Nimezaliwa hapa na kutoka gavana wetu Kivutha Kibwana aingia kwa uongozi tumejivunia mambo mingi sana. Kwa hakika gavana wetu ambaye hayuko kwa sasa alituletea hospitali ambazo ni hospitali zimesaidia wakazi wa Makueni. Ukiangalia wananchi kwa sasa wataabiki na madawa ya hospitali, madawa iko, kila kitu iko. Kulingana vile hali iko, tukiangalia 60s mambo maisha ilikuwa mazuri. Lakini sasa maisha imekuwa kali sana. Wakati wa Moi mambo haikuwa baya sana. Kiuru kibagi ilikuwa sawa. Maendeleo ilifanyika mzuri. Na tangu saa hiyo tulikuja, tukakuja na devolved government. County governments zilifanya kazi kusaidia kufanya maendeleo. Kwa hivyo, kwa sasa, county government naona ikipatiwa pesa na ipatiwa iwe devolved sana, ipatiwa ile kazi yake, itasaidia the whole country. Kwa kazi ya taxation, bali inaelekea sasa, ni mbaya sana. Rais anataka angalie mambo ya taxation. Anaweza kufikiria anaendelea vizuri, lakini asikizi maoni ya wananchi. They are crying. Na wakati imefika mwisho. People are not eating. People are going, hata hii magari, ingine watu wameanza kuuza kwa sababu ya hakuna, watu hawana pesa. Mabiashara imefungwa, kwa hivyo hali ya taxation iko juu zaidi kwa is that the maximum? Serikali ya Kenyatta, serikali ya Moi, serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru na ya Ruto wamejenga mahospitali. Ukikuja kama Makueni, wakati wa uongozi wa Kivutha Kibwana, alijenga dispensary nyingi sana katika eneo ward zote. Na unapata ya kwamba wenye inji wanaweza enda kilomita moja ama mbili zikienda sana kupata matibabu. Katika hali ya mambo ya umaskini, hiyo ndio iko na changamoto kidogo kwa sababu population inaendelea kukua, watu wameanza kuwa wengi, watu wamesoma sana na ndio unapata wanarika wengi na watu wengi wako kazini. Mimi leo kunajivunia na shukuru kitu cha kwanza napata kazi hapa na pale, najivunia pia upande mwingine tuko freedom Kenya pia tukapata for freedom pia. Na tuajionea raha pia. Hakuna kitu kigumu Kenya. Kenya hata ukipata skrepo pale kibamba, unachukua kibamba, unakwenda kukiuza utajipatia mapeni. Ukipata plastic, utachukua plastic utaenda kuuza utajipatia mapeni. Mimi nilikuwa naomba rais wetu atu angazie ya kwanza education yetu, sisi tuna perform vibaya. Hatujui shida ni nini. Pili, infrastructure, the last infrastructure tulipata ni hii ya changamwe imetengenezwa na His Excellency the former president. Tunataka barabara from changamwe baka mshomoroni iunganishwe kwa sababu aliweka kwa manifesto yetu atashikanisha na barabara ya Mavueni ambayo iko Kilifi County. Pili, tunataka pia uchumi ya blue economy. Vijana wanahamasishwa lakini atuoni mazuri yake na maendeleo yake. Naam, bila shaka mtazamaji ni maoni hayo ya wananchi kutoka kaunti zile za Makueni na vile vile Mombasa. Mukaya. Ndio. Kidogo.